wa walemavu katika chama cha ODM amefanya mkutano na walemavu kutoka kaunti ya Turkana katika hoteli moja mjini Lodwar, ambapo ameitaka IBC pamoja na serikali kuhusisha walemavu kikamilifu katika shughuli ya usajili wa wapiga kura wapya inayoendelea kote nchini. Aidha, Kakiri amewataka walemavu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kutafuta nyadhifa za uongozi. Taarifa hiyo imeandaliwa na Egoi na kusomwa na Marion Gashui. Walemavu zaidi ya 300 kutoka maeneo bunge 6 ya Turkana wamekongamana katika mkahawa moja mjini Lodwar kufanya kikao na rais wa ligi ya walemavu katika chama cha ODM, Nickson Kakiri. Wakiongea na wanahabari baada ya kikao hicho, mshirikisho wa walemavu kaunti Turkana, Lokusi Ekadeli, amesema walemavu wamefurahia kukutana na rais wao. Au waendelee kutukumbuka sisi walemavu Turkana kaunti na nchi nzima ya Kenya. Turkana kaunti hapa tuna walemavu 97,000 ambao wamekwisha rejistiwa kama ambao wapiga kura. Na vile tumekumbukwa leo, tumekumbukwa kwa kwamba tumetumiwa rais wa ODL atuletee yale ambayo yanajiri hivi na kesho kuhusu walemavu. Mbali na kufanya mkutano, wafuasi wa ODM waliohudhuria hafla hiyo walitumia fursa hiyo kumpigia debe Raila Odinga katika azma yake ya kutafuta urais. Handshake ndio imetufanya sisi Waturkana kuungana saa hizi pamoja na wale ma disability pamoja na wale wengine. Na sisi kama Turkana County, sisi tuko ODM na tuko Azimio la Umoja. Tukiwa Azimio la Umoja ndio sababu Turkana County saa hizi tumepata amani kati kwa hii maboda yote. Kwanza Kapedo watu sahi wanatewa na lala sahi wanalala vizuri, watoto wanasoma, hakuna sahi mambo ya bunduki kulia Kapedo. Akizungumza kupitia mfasiri wake wa lugha, Nickson Kakiri, ambaye ni rais wa walemavu katika chama almaarufu ODM Disability League, ametaka serikali wape walemavu wote fursa ya kujiandikisha kama wapiga kura. Kwa hivyo hakikisheni ya kwamba watu wenye ulemavu wanaweza jisajili vizuri, kwa sababu kuna wengine ambao hawezi kutembea na wanaishi mbali na pia wanataka kupiga kura. Kwa hivyo tutafute njia ama nafasi nzuri, tuhakikisha kwanza mandhari ni nzuri na watu ulemavu wanaweza jiandikisha, na tuhakikisha ya kwamba baba amekuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya. Kaunti ya Turkana iko na idadi ya walemavu 97,000 kufikia sasa, na wote wameraiwa kuunga mkono Azimio la Umoja. Marion Gashuhe,